nyie tu chukweni ninayoyasema kwa sababu kiukweli yatabadilisha maisha. Mungu ni Mnyamwezi. Kwa hiyo ukitaka mafanikio mpe Mungu mzigo mzito. Kwa hiyo watu wamekuwa na changamoto wanampa Mungu mzigo mepesi. Kuna nguvu kwenye kutoa. Na kwa bahati mbaya watu wengi hawafahamu. Watu wengi wa kipato cha chini hawafahamu. Na matajiri walio wengi hawashei hili jambo. Wanakuja wanatoa pesa, mnashangilia, anaondoka. Naenda anawapa chakula, mshangilia, anaondoka. Lakini kuna nguvu kubwa kwenye kutoa. Ukitoa Mungu anafanya maajabu. Ukitoa kumi Mungu anakupa mia. Lakini wapo watu wengi hapa maskini anasema naenda likizo. Una hela ndogo afu unaenda likizo. Kwa mimi mambo matatu nilikuwa kinisukuma kila siku, ndio maana nimeendelea kupata mafanikio na naendelea zaidi na zaidi.